السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. نعم واسكيزاجي ويتو نافواتلياجي ويتو وبندوا ومنهج أونلاين تي في، tupo katika mwezi wa Ramadhan, ikiwa leo tupo katika siku ya mwezi pili tarehe mbili ya Ramadhan. Tunaendelea na kipindi chetu hiki cha fawaid mbalimbali ambazo zinahusiana na mwezi wa Ramadhan, na leo nimewaandalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosimuliwa na Anas bin Malik, sahaba mtukufu huyu radiyallahu anhu. Ni hadithi fupi, lakini ni hadithi ambayo imebeba maana kubwa, ina ujumbe mzito. Anas bin Malik radiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi sahuri barakatan, kuleni daku. Tasaharu, kuleni daku. Fa inna fi sahuri barakatan, hakika katika kula daku kuna baraka. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonesha ya kwamba yeye ni mwenye kuamrisha Waislamu katika swala la kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha Waislamu, anawaamrisha wafungaji wawe ni wenye kula daku. Daku ni chakula chochote ama ni kitu chochote ambacho kinaliwa katika usiku wa manane, naliwa katika usiku wa manane, usiku mwingi, karibia na alfajiri. Hiyo ndiyo daku, kwa maana mtu analala kisha anakuja kuamka usiku mwingi, anakula chochote ama anakunywa chochote, istidadan lishiyam, kwa ajili ya kujiandaa na funga. Na ndani ya hii kuna hikma nayo. Tumesema fa inna fi sahuri baraka, maana ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna baraka. Na baraka maana yake ni kwamba inaenea manfaa ya dunia wal akhirah, na akhirah manfaa ya dunia na akhirah. Kwa hiyo katika baraka za daku ni mtu kupata usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii yeye katika wakati wa mchana. Anapata usaidizi kwa sababu anapokula daku kwa muda ule na anakunywa, basi uchovu kidogo unapungua katika wakati wa mchana, basi anakuwa ni mwenye kuweza kuendelea na ibada zingine na taa zingine kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya hiyo funga aliyokuwa ameifunga. Kinyume na yule ambaye itakuwa hajala daku, yule ambaye hajala daku wakati wa mchana kidogo anakuwa ni mchovu, anakuwa ana uvivu katika kuziendea ibada mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukakuta anaishia tu katika funga, lakini anaacha ibada zingine, somi Qur'an, aswali sunna, lakini kama alikula daku basi anakuwa na nguvu na hizo ibada zingine zote anakuwa ni mwenye kuzifanya. Kwa hiyo unapata jambo kama hilo, lakini pia unapata thawabu kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha kula daku na kumfuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo unapata thawabu kwa ajili ya hilo. Lakini pia miongoni mwa faida za kuamka usiku na kula daku, utakapoamka unaweza ukasimama ukaswali ama ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwomba msamaha. Lakini pia baada ya hivyo ukala daku, wewe hautarudi kulala tena, bali utabaki na itakuwezesha hilo kuhudhuria swala ya alfajiri katika jamaa, kinyume na yule ambaye hatoamka katika usiku huo kula daku. Kwa hakika anaweza akapitiliza
asiamke kabisa wakati wa fajiri, ama inaweza katokea pia yule ambaye anakula daku alafu anaenda kulala naye pia akapitiliza, ama yule ambaye atakula daku alafu akawa anamtaja Allah anasoma Qur'an, basi huyu ataweza kuidiriki swala ya alfajiri kwa jamaa, na hiyo itakuwa ni miongoni mwa faida za kula daku. Na kwa vile daku inaliwa mwishoni mwishoni mule kule, yani karibia na alfajiri, maana pale mtu akimaliza kula daku anajiandaa na alfajiri kabisa, kwa hiyo hawezi akaikosa. Na alhamdulillah kwa Waislamu ambao wanafanya hivi, utaona kwamba idadi ya wahudhuriaji wa swala ya subuhi katika mwezi wa Ramadhani inakuwa ni kubwa kwa sababu ya jambo hili la kula daku. Naam, kwa hiyo wasikilizaji wapendwa, ndugu zangu katika imani, jambo hili la kula daku ni ibada. Kwa hiyo mtu akinuia apate msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi atapata malipo kwa jambo hilo. Naam, wasikilizaji wa Manhaji Online TV na wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya Manhaji Online TV, kwa leo tutasimamia hapa, na tunaomba muendelee kutufuatilia katika peji mbalimbali katika mitandao ya kijamii, ili msipitwe na faida mbalimbali ambazo zinatolewa na ndugu zenu katika imani. Ni yule yule ndugu yenu Abu Mujtaba Ahmadi Mwenyewiwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.